vinyo huko kwenye mrango ni mdeti. Eh wewe ngori bana. Eh. Lakini I mean, oh, nguo ya mama. Basi. Sasa mimi nakaa mama. Kama ni nakaa sasa. Tukelezea. Sawa na wewe kwanza. Mimi nanicheka. Sasa stress, mimi ndangaje jua mbona nyinyi ndakuja kunia. Lakini si nilikuacha vichana wakipiga untimbu pale. Ama hiyo nguo wasaa chukua wake. Naomba tu Mungu nipate chumadamu. Madamu wanaweza ni malisa haki. Ama sasa inaweza kuwa ilienda wapi. Lakini si nilikuacha kwa mtoni. Hai. Hata hizi nguo sinanigustia tena. Gati sasa nalete wangu huku sasa. Wee. Remove my clothing. Nini sasa? Akili kuja nini? Nini? Nguo ni yangu. Nguo si yake. Nakwambia ni yako. Ulikuwa? Nguo si yako. Unasaidiana yako. Eh, zimu yako. Unasaidiana kufanya nini? Unasaidiana kufanya nguo yako. Achana na yeye. Nguo si yako. Achana na yeye. Hakuna nguo anatoa hapa. Unataka aende akiwa. Niende aje nikiwa. Nguo yangu nikiwa. Mimi ndio nilikuwa na nguo zako. Ah, mimi ndio nilikutuma kwa mtoni ukapiga ntimbo. Ah, mimi sina nguo ndani. Ndio nilikuwa barabara nikiwa hivyo. Wewe fanya hivi basi mama. Acha tuache kupiga kelele. Acha mimi niende. Kaki kwanza. Yaani uliona ile rangi tunayo haikutoshi. Acha niende. Ukaamua uongezee rangi nyingine kwa mwili. Eh? Uliona rangi uko nayo ikutoshi kama mwa. Wacha nichukulie nguo yangu. Remove my clothing. Madam watakasirika. Nipatie nguo ya. You are wasting. Wewe nitolee nguo. Nitakupiga kopi moja ya. Sana kaaje. Nakaa lika yako. Ah, niache. Nitolee nguo yangu. Aje niende kwa nyumbani. Nitolee nguo yangu. Ani huyu mama anadhani. Ah. Basi ni mweka nguo. Nijitani gani? Sasa nijitani gani? Nasi nimeweka manguo hapa. Kwani zimeenda wapi? Sasa hii ni nini? Hii ni nini? Hizi manguo zimeenda wapi? Nasi nilikuja nikaeka hapa. Nilikuja hivi. Nikaweka hivi. Ilikuwa tu mchezo kama hivi. Nyumba ni yenu, leta hapa. Kwanza nikuambie, nisikusike tena. Ee. Wani mama. Mama ndama aliwaacha kitu chake hapa.
Nafikiri ni sasa angalia anadhani yeye ni mjanja. Msituone mimi nena ni hapa kuna kitu inasaidia. Hii ni ndani, hii ni kamisi. Odoezi ba kamisi. Ndio hata ba. Hii ni hata ba. Nani sikupata tena kwa kwenda kuharibu umesikia misirika yako. Mzee ndio mwanadamu barabara yangu. Hii yangu changu yangu. Fika hii kitu hapa juu. Adabu. Ah, usikwa gaiba mama, wewe madam. Nyenye. Tutendaje nyumbani sasa? Na wewe ujifunze kuongea. Ujifunze kuongea. Ujifunze kuongea. Wewe ni mwisi na huyo ni accomplice. Huyo ni kijana mdogo unakuja kumpigia kelele. Na unasaidia acha mtu kama huyo kuanza kuipa. Na wewe. Eh? Unadhani hatu na manguo sisi? Unadhani? Sasa mwisi ni arupa. Unaona kama tuko na shinda sana. Unaona sisi tuko na shinda sana. Unaona sisi tuko na shinda sana. Acha nikwambie huyo mama, huyo kijana mama yake ako na pesa. Mbona alikuwa anaipa nguo yangu? Ameipa nguo gani ama hata alikuwa anakuletea huko? History West ukweli ni moja. Wewe ni mwisi, yeye ni mwisi. Nyinyi wote ni West talk ni talk. Acha nikwambie kitu moja wewe. Hai unatisha nani? Hata mimi naweza kulonga. Naweza kulonga hata mimi. Hey, unanitishia urogi. Acha ndo. Wewe enda huko wewe. Uone kijana ya mtu unapigia kelele unangombanisha. Sasa atembea kiwa uji. Wewe enda huko wewe. Kichwa hii. Watu wengine wanaanga akili mzuri. Sasa nguo ni kitu ya kunyang'anya mtu. Tena jom kilona sababu hebu nifunge hapa kwanza. Hai, nisifanye hiyo kazi. Ah kilona hata hizo. Kama aje tu nikufunge na. Eish. Au umekauka mgongo? Atulisema wewe ufanyangi kazi nyumbani. Ah kilona. Wewe ni waku? Kupiga manduhu mpalalo. Tena na kilona hivi home sasa. Sasa utafanya nini? Ah mimi sendi home ndio ngoja nikuje. You have a choice. Follow me. Ah kilona kama mko. Follow me. Ah kilona. Ja tuenda wewe. Kilo hata hizo. Manzee kuna hizo. Sasa nafanya hivi mnaingia polepole. Mama. Na hadi hiyo kijanguo janda kwa pingo kilondo. Hai. Bakire soko. Bakire mwanire resonan. Hakinyo kuchana. Wamechukua deso yangu. Hii ndio.